Na kushukuru Sudi, kwanza nashukuru kwa interview hii. Nikijielekeza kwenye swali lako ni kwamba mahusiano na Tanzania na Umoja wa Ulaya yapo mazuri, mazuri sana. Kama mnavyoelewa kwamba Tanzania tumejiunga na Umoja wa Ulaya kitambo, miaka 70. Na kipindi chote hicho tumekuwa tukienda vizuri. Nakiri kumekuwa na sitafahamu hapa na pale, hasa katika miaka 3-4 nyuma, lakini tumeweza kukaa na kuzungumza na wamerudisha mahusiano kama yalivyokuwa nyuma. Kipindi kile ambapo hatuko vizuri walifikia hatua ya kuzuia fedha za miradi ambayo Tanzania iliomba, lakini sasa wamefungua, kila kitu kiko vizuri. Mpaka wakati wanafunga tulikuwa tunatekeleza mpango wa miaka 5 iliyopita. Na tulishatumia fedha kiasi, lakini tulibakisha €111.5 milioni tulikuwa hazijatumika kwenye mpango uliopita. Na zile zilikuwa za mwaka 2021. Kwa hiyo sasa hivi tumekubaliana, wamezifungua, na hizo fedha tayari tumeshasaini zitatoka. Lakini mbali ya hizo kuna miradi mingine ambayo tumekubaliana na fedha tayari wameshaziweka. Tunakwenda kusaini mikataba mingine, tulisaini juzi kama mlivyotuona, mkataba wa benki ya wakulima, benki ya kilimo, lakini pia mikataba mingine tumesaini na fedha tayari zimeshawekwa. Mtu atajiuliza wakati ule ilitokea vile kwa nini na kipi kimerekebishwa? Wakati ule ilikuwa ni mtazamo. Tulikuwa tunaangalia mambo ya EPA, lakini pia kulikuwa na kugongana kwenye ideology, kwenye siasa. Labda Ulaya walisema jambo ambalo halikutupendeza. Kwa hiyo, lakini baada ya muda tumezungumza na yote yako sawa sasa. Nikurejesha kidogo katika siasa za ndani. Hupo Ubelgiji hapa ambapo mmoja wa wagombea wa urais Tundu Lissu, yeye alishika nafasi ya pili katika kinyang'anyiro kile ambacho wewe mheshimiwa ulishiriki, na pia ni kiongozi wa chama cha upinzani kikuu Chadema. Yupo hapa na umekwisha zungumza naye, yeye kwewe ni rais wa Tanzania. Nasema yeye kwa sababu amekuja hapa kwa mkasa au maalum, si wa Tanzania wengine kama yeye. Ameondoka nyumbani akisema kwamba kuna mashaka ya usalama. Na ni sauti ambayo imesikika hapa Ulaya na unasikika. Sasa kwa vile upo na upo hapa Ubelgiji ambapo yeye yupo, kuna lolote? Kama unakumbuka Tundu Lissu alilazwa Nairobi. Mimi nilikwenda kumuona in a very friendly manner kama dada. Nilikwenda nikamuona na tukazungumza vizuri tu. Sasa inapokuja kwenye ubinadamu, Tundu Lissu mimi mdogo wangu tu. Atakuja tutazungumza, na shida zake za kisiasa tutazungumza. Lakini tunapoingia kwenye siasa, huku sasa ni upande wa kazi. Yeye atasema ya kwake na mimi nitasimama kwenye chama changu. Yeye atasimama na cha kwake. Lakini kwa leo anakuja tu binadamu kunisalimia, tuonane, nimuone, nimsikie anasemaje. Lakini amesikika akisema huyu kwamba yale mazingira aliyomuondoa wakati ule yapo hata sasa. Tukao tunahoji kwa Rais Samia Suluhu Hassan, anasema yes, bado yapo mashaka ya kiusalama. Kuna haja yeye kuwa na wasiwasi huu? Nyinyi mmeona. Yeye ni mwanasiasa mkubwa. Viongozi wa chama cha upinzani sio peke yake, wako wengine wengi kule wapo. Na hakuna hata aliyenyukuliwa hata kumwona sisimizi. Sasa yeye labda mngemuuliza yeye mwenye mashaka yapi, mimi sijui. Mpata yeye muulizeni yeye kuna mashaka yapi huko. Yeye sana alikuwa na mkasa wa namna alivyoondoka. Kwanza alijeruhiwa vibaya, kanusurika kuuawa, akaja na watu ambao mpaka sasa hawajafahamika, na hata kesi yake ilivyoendeshwa muendelezo na mwisho wake haufahamiki. Kwa hivyo ni jambo ambalo watu wanapata shauku kutaka kujua, pengine serikali sasa ya rais mwingine, fikra nyingine, nguvu nyingine, kuna yapi mapya? Yapo mapya, sababu kesi za Tundu Lissu kule Tanzania tumefuta. Tuhitimishe na swala ambalo lipo mahakamani, alizungumzwa sasa hivi la kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Freeman Mbowe. Nalo lilizusha utata hii, manake kwa namna ulivyolieleza wakati ule, ukionyesha dhahiri pengine huyu bwana mtuhumiwa. Sasa wanaotafsiri kwa siasa au wanaochambua siasa Tanzania wanasema kwamba rais ameelekeza nini kitakachokwenda kumfika Mheshimiwa Mbowe. Unaweza kutoa ufafanuzi wa hili? Nitoa ufafanuzi wa nini? Umesema liko mahakamani, tuiachie mahakama. Ufafanuzi wa kauli ambayo Mheshimiwa Rais anaingilia mifumo mingine ya dola. Unatolea ufafanuzi kauli ngapi? Watu wanasema kila kauli kuhusu rais. Utazitolea zote ufafanuzi? Anayesema mwache aseme, na nilisema mapema kwamba mimi naruhusu freedom of speech. Kwa sababu watu wakisema napata kujua wanayoyasema, na mimi najua wakurekebisha jinsi inavyoendesha serikali yangu. Kwa kama wamesema wamesema. Kwa hiyo kila walilosema nitalitolea ufafanuzi. Acha waseme, tuiachie mahakama. Kesi iko mahakamani, mahakama itaamua anakosa hanakosa huko. Sisi hatuwezi kusema. Nimefanya naye mazungumzo marefu yanayohusu masuala mbalimbali yanayoikabili nchi yetu. Tumezungumza kwa saa nzima kwa uhuru kabisa na kwa ukweli. Kwa kweli rais amenipokea vizuri, amenisikiliza, na mimi nimemweleza yote yale ambayo nilitaka kumweleza yanayoisibu nchi yetu. Mheshimiwa Tundu Lissu, taarifa iliyotolewa na Ikulu inaonyesha kwamba uliomba kwenda kufanya naye mazungumzo na ombi lako likakubaliwa. Nini kilichokupelekea kutaka kuzungumza naye? Ni muhimu tu niseme kwamba tumekutana na rais na tumezungumza masuala ya nchi yetu. Kubwa hapa pengine unaposema mmezungumzia masuala ya nchi, ni yapi hasa ambayo yalikusukuma ukasema lazima nitazungumza naye? Kama asingekuwa tayari kukutana na mimi, nisingepata nafasi ya kuzungumza naye. Kwanza kabisa ambalo nimemweleza rais kwa kirefu ni swala la kuendelea kukaa mahabusu dhidi ya mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe na walinzi wake, na sio tu kesi ya mwenyekiti Mbowe, lakini vile vile kuna kesi zingine nyingi za watu wetu zinazotokana na sababu za kisiasa ambazo zilifunguliwa wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Jambo la pili ambalo nimelizungumza na rais kwa kirefu ni swala la haki za vyama vya siasa ya kufanya shughuli za kisiasa kama ambavyo sheria za Tanzania zinaruhusu. Vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Tumekuwa kwenye kifungo cha kisichokuwa halali cha kufanya shughuli za kisiasa kwa miaka 6 sasa, na nimemwambia rais kwamba na hili vile vile linaiumiza nchi, na nimemwambia kwamba ninataka kurudi nyumbani. Itakuwa vema kwa sababu niliondoka katika mazingira ambayo kila mtu anayafahamu na dunia nzima inayafahamu. Nimemwambia itakuwa vema sana akitoa kauli yeye kama rais ya kunikaribisha nyumbani na kunipa imani kwamba nikirudi nitakuwa salama na nitakuwa huru. Baada ya mazungumzo hayo, unajiona kwamba sasa Tundu Lissu uko huru na unaweza kurejea Tanzania? Nilimwambia Mheshimiwa Rais, maswala ambayo yamenileta ni haya. Naomba uyafikirie, uyatafakari, uyafanyie kazi. Na mimi naamini tumefanya mazungumzo vizuri, amenisikiliza kwa makini, tumezungumza vizuri kwa kweli. Nina imani kwamba atayafanyia kazi. Na kabla hujaendelea, alitoa nafasi ya kukutana na vyama vya upinzani, lakini chama chako hakikuenda kushiriki katika yale mazungumzo. Pengine kwa nini, lakini unaona ilikuwa ni muhimu na wao hawakushiriki, na leo hii unapeleka kama ajenda katika mkutano wako na Rais Samia, ili hali chama hakikwenda wakati ameitisha mkutano? Kwanza, swala la mikutano ya hadhara ni swala la kuheshimu sheria za nchi. Na pengine mbali na hayo yote, msimamo wako ni upi? Tunajua wewe ni mpinzani. Upi ni msimamo wako wa serikali hii ya sasa? Msimamo wangu na msimamo wa chama changu siku zote umekuwa demokrasia, haki. Lazima tuwe na mfumo wa kidemokrasia. Na mfumo wa kidemokrasia unahitaji katiba mpya, unahitaji mfumo mpya wa utawala, unahitaji mfumo mpya wa uchaguzi.